بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد كما كويدا قبل كوانزا دراسة هو مبيانا من يزمك سبحانه وتعالى وين يمتتزو من يزمك وتتولي يمتتزو ياو وين يحاجة من يزمك وكذية حاجة زاو وين يذيكي من يزمك وتتولي يذيكي زاو وين يمديني من يزمك وسهلشيه كلب مديني wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Walokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awasahilishie, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na wengi wametuomba dua Mwenyezi Mungu atawapa kwa nia zao. Amin, amin, amin. Darasa tuliokuwa nalo ni kuelezea masala ya swaumu. Jana tulisahau kuelezea namna gani haswa tutaweza kusema kuwa Ramadhani imeingia. Yani, je, hii Ramadhani, wajua tarehe za kizungu, ikimalizika tarehe fulani, tarehe fulani. Lakini kiarabu la, kuna mambo ya kufanya mpaka ile tarehe iwe imeingia. Ule mwezi mwingine uwe umeingia. Kwa hiyo, so mwezi wa Ramadhani huingia kwa moja katika hizi zitu ambazo kwamba tutazielezea. Ya kwanza ni kuandama mwezi, yani ni kuthubutu ule mwezi. Ule mwezi uthubutu kwa kuonekana. Mwezi uthubutu kwa kuonekana na Muislamu ambaye ni muadilifu. Na mwezi wa Ramadhani peke yake ndo uthubutu kwa Muislamu mmoja. Miezi yote ibaki yao hauthubutu, kwa maana kuthubutu yani kukubalika kwamba mwezi umeandama, ila watu wawili. Ila mwezi wa Ramadhani peke yake kuingia. Angalia namna ilivyosahilishwa Ramadhani. Peke yake yaweza kukubalika mtu mmoja tu akiuona, muhimu awe muadilifu. Ni Muislamu muadilifu. Asije akatufungisha kutamani tu yeye amesikia mahala mwezi umeonekana sema na mimi nimeuona. Wengine hata ukimuuliza kama ule mmoja wakati wa maimamu kule nyuma alikwenda akamwambia mwenzake mwezi ule ule bwana mbona siuone? Ule mwezi akamwambia hebu futa mato, akafuta mato. Mwambia anionyeshe uko wapi, amwambia siuoni tena. Kumbe ulikuwa kuna unyele umekaa kwenye jicho lake. Yeye huona mwezi. Kwa hiyo mwezi akiuona Muislamu ambaye kwamba ni muaminifu kwa haki yake yeye umeshathubutu. Na hata kama si muaminifu, mathalan ni mlevi, mtu levi, mtu mzinzi, mtu ufanya maasia, ameuona mwezi akaja akasema, watu akamwambia hatukuamini. Je, na yeye pia aseme madamu watu hawakuniamini na basi sifungi? La, yeye ni lazima afunge. Yeye binafsi ni lazima afunge. Kila anayeuona mwezi hata kama hatoaminiwa na watu, yeye ni lazima auone. Na ni sawa uonekane na mwanamume, ni sawa uonekane na mwanamke, ni sawa uonekane na mtumwa. Muhimu atakaye kuona awe ni Muislamu muadilifu. Je, amekwambia rafiki yako si Muislamu lakini wamjua ni mtu miskini hana matezo? La, samahani, hii ni dini. Sisi hii dini tutaamini ikiwa huu mwezi umethibitishwa na mtu muadilifu, kisha ule muadilifu ende kwa hakim au kwa kadhi au thibitishe ule mwezi. Kadhi akisha kuthibitisha akisema thabata indi, imethubutu kwangu mimi anna gadan Ramadhan, kwamba kesho ni Ramadhani,
haina haja tena wewe kutaka kujua nani ameona, ni mtu gani. Yeye achukua jukumu, responsibility huwa ni yeye. Kadhi au hakim au mufti akitangaza kwamba kesho ni Ramadhani, huwa huna haja ame nani aliyoona, umeonekana sehemu gani. Lakini mimi na wewe tu tuzungumza kukwambia bwana mimi nimeuona, una haki ukitaka kuniamini, una haki kutotaka, ukisipotaka usiniamini. Kwa hiyo Ramadhani kitu cha kwanza huingia kwa kuonekana mwezi. Kitu cha pili kwa kukamilisha idadi ya siku. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituambia sumu li ru'yati. Fungeni kwa kuona. Na hapa kuna mafundisho makubwa. Hakusema fungeni kwa kuonekana, kwa kuona. Manake ataka nyinyi muone. Sio kwa kuonekana. Kuna tofauti kwa kuonekana na kwa kuona. Kama Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alisema fungeni kwa kuonekana, tungekuwa hakuna haja. Uonekanapo ni lazima kwa sababu umeonekana. Lakini Mtume swalla Allahu alayhi wasallam ametutaka haswa tufunge kwa kuona, manake sisi tutazame na wengine watazame na wengine watazame, watakao kuona ndio wafunge. Na utaona hata nasi ya Qur'ani, aya ya Qur'ani yasemaje, faman shahida minkum ash-shahra, anayehudhuria kuonekana mwezi katika nyinyi faliyasumu. Yani yule ambaye atakuweko sehemu imeonekana mwezi nafunge, yule ambaye kwamba hako sehemu ilionekana mwezi hana kufunga. Mimi husema siku zote Ramadhani ni mwezi tutakiwa tuwe na hamu nao, tusiwe na haraka nao. Unajua mtu anatakiwa awe na haraka na kitu, ikiwa lao hukukifanya kitaondoka, au sio? Ramadhani kuwa na hamu nayo, usiwe na haraka nayo, itakuja tu. Ni wewe omba uhai. Lakini wewe kuwa na hamu nayo, lakini usiwe na haraka nayo mpaka ukaanza Ramadhani na bado haijawa Ramadhani. Usiwe na budi, itafika tu. Angalia tulikisema alhamdulillah tumefunga salama, Mungu atutakabalie. Sasa tumekuwa Mungu atufikishe. Tuiona tuko kizingitini tena. Omo husikilia katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atufikishe salama masalimini. Kwa hiyo ni mwezi tunatakiwa tuwe na hamu nao, lakini hatusiwe na haraka nao kuweza kuingiza bado haujaingia. Kwa hiyo imma uonekane, imma tukamilishe idadi. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuona. Wa aftiru liruyatihi, nafungueni kwa kuona. Fa in ghumma alaykum, ikiwa haukuonekana, kuna mawingu au hakuna tu. Fa akmilu liiddata 30, kamilisheni idadi siku 30. Hakutuambia fungeni hivyo hivyo au ulizeni ni wapi kumeonekana. Kamilisheni idadi, ndio mpangilio uliokuwa mzuri. Sasa kuna haya masala ambayo kwamba je, mwezi ukionekana sehemu yoyote ya lazimu, sikizeni Kiswahili, msende mkakifasiri mtakavyo nyinyi. Je, mwezi ukionekana sehemu yoyote katika ulimwengu ya lazimu? Kuna masala tofauti yafaa na kulazimu. Je, ya lazimu kufunga? La, hailazimu. Ila ikiwa ni sehemu ambayo kwamba nyinyi mko katika hukumu ya hakimu mmoja au kadhi mmoja na mumeafikiana matlai. Manake jua wakati wa kutoka latoka wakati mmoja, na jua wakati wa kuzama lazama wakati mmoja. Na tufahamiane jamanini, masala ya mwezi, tafadhalini, tuelewane vizuri. Masala ya mwezi, haendi kwamba ile ni nchi ya Kiislamu, haendi namna hiyo. Masala ya mwezi ni masala ya mwezi. Ni popote, mwezi ni popote. Sio masala ya kuwa ukionekana nchi ya Kiislamu ni sawa, ukionekana nchi si ya Kiislamu, alowona ni nani? Maana
Wakati, najua haya matatizo ya watu utamani sana kusikia watu ufunga pamoja, ufungua pamoja. Mina sema sitatizo, hawa kufunga Jumamosi, hawa kufunga Jumapili. Hawa kufunga Jumapili, hawa kufunga Jumatatu, sitatizo. Muhimu tatizo ni kuwa afungao Jumamosi, alhamdulillahi amefunga. Afungao Jumapili, alhamdulillahi ufunga. Tatizo ni yule asofunga kabisa. Na sisi ajabu, watakao kuteta ni wale wale kina fulani. Tatizo nini? Amefunga Jumamosi. Si haba amefunga. Sasa yeye amefunga, wewe uteta naye. Na huyu wale hawakufunga leo watafunga kesho. Si haba kuna wengine hawatofunga kabisa. Sasa wale utawafanya nini wewe? Ilikuwa sote huyu atafunga, huyu kesho ataanza, huyu kesho kuto ataanza. Alhamdulillah ataanza. Tatizo iwe ni yule ambaye hakufunga kabisa. Lakini la, Waislamu ukikuta wagombana, huwa kuna aina tatu. Mbili ndo zigombanao. Huyu ameswali raka 20, huyu ameswali raka 8, ndo wenye vita. Wote wameswali ndo wenye vita. Kuna mmoja hataki 20, hataki 8. Yeye amesalimika. Ni kinyume. Angalia masala kinyume. Yule haswali kabisa, hana tatizo. Ule hana tatizo. Wale kwa nini? Kwa nini sihaba alhamdulillah ameswali? Kuna wasoswali kabisa. Kwa hiyo si tatizo kwa huyu atafunga Jumamosi na huyu atafunga Jumapili. Sema hii haioneshi umoja. Madamu nyinyi mwafunga hamufungi? Na nyinyi hondo umoja? Haiwezekani hata swala. Kuna watu sasa hivi ndio waswali magharibi. Kuna watu Kisumu ndo sasa wataadhini. Sasa hawana umoja na sisi? Kukosekana umoja ni kwamba haswali kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema man salla salatana wastaqbala qiblatana wa akala dhabihatana. Ona, madamu ataswali kama tunavyoswali, ataelekea kibla kama tunavyoelekea sisi kibla, na yuwala kile tunachokichinja sisi, huyo ndiye muslim anastahiki dhima ya Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo Waislamu hutoana katika Uislamu sababu kwa nini huyo hakufuata nchi fulani. Na pangine ukitamali hiyo nchi wewe utakao lazima mtu aifuate, yenyewe yakwambia usinifuate. Mimi mwaka jana hapa, mukitaka itafuteni kwenye YouTube, nilielezea fatwa za wanazuoni wa Saudia, wanavyoni 16 wa Saudia, wametoa fatwa yoyote msuudi, tena sikiliza vizuri, yoyote msuudi yoyote ambaye hako ndani ya Saudia aandame matlai ya ile nchi ya yeye huko. Siseme mimi nina pasipoti ya Saudia, kwa sababu waliulizwa swala. Kijana ameuliza wawili, mmoja yuko Libya, mmoja yuko Pakistani, wasema sisi ni wa Saudia, tunafanya kazi katika embassy ya Saudia, huku mwezi saingine hutafautiana na Saudia, tuandame mwezi wa huku, tuandame wa Saudia. Wakamwambia andamani wa hoko hoko, hata kama muna pasporti za Saudia. Masala si pasporti, dini si pasporti, dini ni dini. Sasa wao wakaambiwa wafuate kwa sababu matlai yatafautiana, fuata ni hoko hoko. Tatizo wewe yeo ukenda ukasema mimi nimefunga na nyinyi wa Saudia, naomba munipena mimi visa ya umra, kwambia hakuna. Una lazima, hatukatazi wala hatukwambii una makosa. Fuata, si shauri yako, fuata utakavyo. Lakini tatizo kubwa na tatizo baya ni kuwa na wataka kumlazimisha mtu ambaye aweza kuangalia mwezi. Wajua mimi ingekuwa huku Kenya, hatuwezi kuona mwezi, hatuna mbingu, ungekwambia mimi niko tayari licha kuonekana Saudia hata Jerusalem. Lakini sisi mbingu tunazo, kwa nini tungojee watu? Si tuangalie sisi wenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, isiwe ni ugomvi. Ikifika siku ya kuangalia mwezi tayari watu kugombana. Wewe unataka kufuata, wewe unataka kufuata runinga. Maana kufuata runinga si kufuata maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema sumu liruyati. Fungeni kwa kutazama mwezi na kwa kuona. Leo watu usikiliza habari. Saudia imesemaje? Tena miskini wendani wetu waingereza wale
Saudia hutangaza mwezi umeonekana wao jua tele na wao katangaza kesho ni Ramadhani mwezi umeshaonekana Saudia. Wewe mwezi umeonekana wewe jua kwako tele. Kwa hiyo sehemu yoyote ambayo kwamba haiko tini ya yule kiongozi wako wa Kiislamu ikiwa imeiona mwezi si lazima wewe kufuata. Una haki ya kuwawata wao wafuate ule mwezi wao wala haimaanishi kuwa wewe wafanya kazi Saudia umekuja vacation huku useme ah mimi nafuata Saudia kwa sababu mimi nafanya kazi Saudia. La. Bali tutakuja tukuelezee masala hapa. Lao wewe umetoka Saudia. Umekuja vacation Kenya. Saudia wameona mwezi wa Idi. Hapa hatukuona. Wafaa wewe kutoa Idi? Haifai. Mwezi 29. Sisi na Saudia sote 29. Wewe umekuja vacation kutoka Saudia. Ni msuudi haswa lakini una jamaa zako huku umekuja. Saudia kule wakauona mwezi kesho ni Idi. Sisi tusiuone tukasema kesho ni 30 Ramadhani. Sema mimi nitakula kesho ni haifai madamu watu hapa bado wafunga hufai kula. Ni haramu kula. Na kinyume pia umetoka huku umekwenda kule, huku mwezi umeonekana kule haujaonekana. Bal kubwa zaidi umesha kula, wewe umeondoka Saudia asubuhi baada ya kunwa, umekula, umefungua, umekwenda kuswali Idi, umekula. Ukija huku lakini ni Ramadhani, hufai kuendelea kula. Mimi nimeshatoa Idi, umetoa Idi mahala kulikuwa ni Idi. Sasa wewe umeondoka sehemu ambayo ni Idi, umekuja sehemu bado ni Ramadhani. Kwa hiyo ni lazima ujizuilie kwa sababu haifai kula wakati haukubali kuwa huu wakati ni wakuliwa. Huku ni Ramadhani bado utajizuilia. Kwa hiyo masala ya kuonekana mwezi ni masala yatakiwa tuwe na makini. Wanao uwezo wa kuangalia mwezi ni juu yetu tuangalie mwezi, tuwasikilize viongozi wetu wakihukumu, kiwa wao watahukumu kwa kufuata Saudia, watakuwa hukumu ni yao, wamefuata Kuweti ni hukumu ni yao, wamefuata sijui nchi gani hukumu ni yao. Lakini akiona mtu ambaye si kadhi hakutangaza si kadhi, una haki ukitaka kumfuata, usipotaka usimfuate. Lakini akiwa ni kadhi ni lazima kwa kila ulioko alioko chini ya wilaya yake lazima afunge, lazima akubali ule mwezi kuwa ni kweli umethubutu. Kwa hiyo Ramadhani huthubutu ima kwa kuonekana mwezi au kwa kukamilisha idadi siku 30. Tukisha kukamilisha idadi siku 30, khalas huwa mwezi umesha thubutu na hapo ni lazima tuanze kufunga. Katika masala tulioelezea jana, tulielezea kwamba nguzo za swaumu ni mbili. Ni kutiania na tukaelezea ni nini makusudiwa ya kutiania. Ya pili tukasema ni kujizuilia na yanaoharibu swaumu. Kujizuilia na kila jambo ambalo laharibu swaumu. Mambo yenye kuharibu swaumu ni aina mbili. Kuna yenye kuharibu thawabu za swaumu na haya wengi huyafanya. Kuna yenye kuharibu thawabu, lakini hatukwambii lazima ulipe, kwamba lazima. Lakini umefunga na thawabu hukupata. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia man lam yada' qawla zur wal 'amal bihi falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Yule ambaye kwamba hatoacha kusema mabaya, kusema urongo, falaisa lillahi haja, Mwenyezi Mungu hana haja uache kula uache kunwa. Mwenyezi Mungu ataka wewe ujizuilie na urongo, ujizuilie na ugomvi, ujizuilie na kudanganya, ujizuilie na kusengenya, ujizuilie na kughushi, ujizuilie na kughuri. Kwa hiyo ikiwa wewe hutoyaacha mambo haya, mrongo paka Ramadhani, la haula, haina haja kukaa na njaa.
an yada ataamahu wa sharabahu, kuwata chakula chake na kuwata kunwa chake. Usiwe na haja kuacha kunywa wala usiwe na haja kuacha kula, fadhali ule. Manake wakana njaa bure. Kwa hiyo urongo, kusengenya, kutongeleza namima, kadhalika kuangalia kwa matamaniwa au kuzungumza maneno ya ndoa, maneno ya vitendo vya ndoa, hata kama wewe na mkeo wakati umefunga, hii yapoteza ile thawabu za swaumu. Wakati kama ule si wakati wa kuzungumzia. Mwenyezi Mungu asema uhilla lakum lailata siyami rafath, usiku ndo kufanya uchafu, yani kuzungumza maneno ambayo kwamba wewe na mkeo ni ya kuhusiana mambo ya ndoa. Kadhalika yenye kuharibu saumu ni al-yaminul kadhiba, yamini la urongo. Hiyo kadhalika ni yenye kupoteza thawabu. Tumesema kuna yenye kuharibu thawabu, tukazungumza kusengenya, namima, kutongeleza. Kutongeleza ni vipi? Yani kugurisha maneno ya huyu, kampelekea huyu kwa ajili ya kutia fitna, yani kufitinisha, kusema urongo, kuangalia mambo ambayo kwamba ni ya haramu. Kuna na watu mpaka Ramadhani wako kwenye zipindi za haramu. La haula wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Na hapa nataka nitanabahishe kitu kimoja. Watu ukisema vipindi vya haramu huona labda ni kuangalia sinema za ngono. Hata hii sinema ya kawaida wewe uangalia, madamu ndani yake kuna mambo, huyu mshike huyu, huyu mpapase huyu, huyu mwambusu huyu. Yoyote madamu humbusu mtu si halali yake, ni haramu wewe kuangalia. Utaangaliaje watu hubusiana? Basi yeye mpaka Ramadhani ukwambia upumba za swaumu. Si upumba za swaumu, huipoteza swaumu, yani hupoteza thawabu za swaumu. Pumba za swaumu kwa Qur'an, pumba za swaumu kwa dhikri, pumba za swaumu kwa madarasa, pumba za swaumu kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pumba za swaumu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe utakupumba za swaumu kwa mambo ambayo kwamba hayamridhishi Mwenyezi Mungu, waipoteza huipumbazi. Kadhalika alfuhshu fil amal, kufanya machafu, vitendo vibaya, pia yapoteza thawabu. Aina ya pili ni ambayo kwamba huvunda ile saumu ikawa haitosihi. La kwanza ni kuritadi, naudhu billahi min dhalika, kutoka katika Uislamu. Mtu amefunga anaposema tu mimi si Muislamu tena, au akasema neno la kufru, akasema mathalan mtume fulani si mtume huyo, sema malaika mimi siwaamini wote, asema mimi siamini Qur'ani, au mi aya fulani nina shaka nayo, ni kufruin. Au akawa atamwabudu mola asiyekuwa Allah jalla jalalu, kadhalika huvunda saumu yake. Kadhalika alhidh wan nifas wal wilada, mwanamke akipatikana na hedhi japokuwa ni dakika ya mwisho, akipatikana na nifasi japokuwa ni dakika ya mwisho, akizaa tu, kule kuzaa kwenyewe pia huvunda saumu. Kadhalika aljunun, mtu kushikwa na wazimu. Akishikwa na wazimu hata muda mchache, wazimu kuna tofauti, kuna ighma, kuna kupotewa na fahamu, ni tofauti. Kupotewa na fahamu ni kwamba fahamu imepotea lakini haraka iko, ni kukosa haraka. Anaipotewa na fahamu hukosa haraka, yani ule apotewa na fahamu hukosa haraka, hapigi kokote. Huyu lao mtu amefunga mara bob akaanguka, hapiji kokote. Ikistagariki mchana mzima kule kupotewa na fahamu, saumu yake huwa hana, lakini akaketi masaa mawili matatu, mara hoyo nikoa waambia uko hospitali, mmefika vipi, tutakwambia baadaye. Madamu amepotewa na fahamu muda, lakini bado fahamu ikamrudia na mchana upo, saumu yake iko kama kawaida, hata kama alikojoa, hata kama alikwenda haja kubwa, haina neno. Lakini wazimu hakosi haraka, haraka iko, lakini mambo yafanyao sasa sio. Ukamwona mtu mara huitekea
peke yake. Na wazimu ni ntarbaini. Si lazima apige watu makofi. Mwingine tu akakaa akasema, baada ya mimi kujenga nyumba hizi, nina azma inshallah, nataka na hizi zote tazivunda, nizijenge. Wazimu ono, ye mwenye pangine, licha kujenga nyumba, hata pa kuketi hana. Hake, siku moja, bwana moja aliona watu wawili upigana. Upigana mangumi kweli kweli. Akenda kawamuza, munane, sema huyu hasidi huyu. Haya mekusudu kwa lipi. Sema, mimi mesema nita kuinunua hii Mombasa, sema ya hato niuzia. Ye huyu hata kununua, huyu amwambia sikuuzi, utaniuzia sikuuzi, utaniuzia sikuuzi, ngumi. Ngumi kweli kweli. Basi bwana, atana na mimi nitazungumza naye huyu. Na huyu mwambia wewe atana na mimi na mimi nitamkinaisha. Eh mwambie bwana, mimi siuzi kabisa. Na huyu mwambia, eh mwambie lazima niuzie bwana, muhimu sana. Sasa hao hawana saumu. Au wale wawili waloka wakawazungumza paka yua lataka kuzama. Ule bwana mmoja akainua mato hivi akaliangalia akamuuliza mzake. Oye. Jua mwezi lile. Ule akaangalia. Mwambia mwezi ule. Mwambia anjua bwana lile. Mwambia ule mwezi ule umekamilika. Akatokea mtu wa tatu. Wakamuuliza, "Bosi, hebu njoo tusaidie. Lile njua ni mwezi?" Ule bwana naye akaangalia akamwambia, "Samahani, mimi ni mgeni hapa." Yeye ni mgeni pia. Hali hii wala kwenu liko vipi wala mwezi wa kwenu uko vipi? Hawa sasa kweli ni watu wa kufunga hawa? Hawayu hata tofauti ya jua na mwezi. La. Kwa hiyo wazimu hubatilisha ile saumu, yani saumu haisihi. Kama kuna wale watu, kuna siku huwa wayuwayu, kuna siku ziko mbee, kuna siku ziko kamili, kuna siku ziko nyuma. Kwa hiyo siku zikenda mbee, basi saumu hana. Na je, hawa wandazimu watalipa saumu? La, wandazimu halipi saumu. Kadhalika, jambo jingine, ulevi. Ulevi hubatulisha saumu. Na ulevi kuna sampuli mbili. Walevi wako aina mbili. Walevi ni aina mbili. Kuna almutaaddi bisukurin alokusudia. Tumepiga zitu zimemshika. Sawa mbangi, sawa ni hizo kokeni sijui, sawa ni hizo brown sugar, sawa ni vitu vingine majina yamekuwa mengi. Na sallallahu salama wa afya. Zimkuwa tawakoa waliomo kwenye majanga kama haya. Na wale waetao Mwenyezi Mungu awa ima awaongoze au awaangamize. Maana huangamiza watu wale waetao zitu kama hizi. Tumuombe Mwenyezi Mungu mmoja katika mawili, ima awaongoze ikiwa wameona ni maslahi kuwaongoza, au awaangamize tuondokewe na balaa kama hili, janga baya sana hili la mihadarati lililotuingilia. Kwa hiyo kuna mutaaddi bisukri alokusudia swa akaenda katumia ulevi, huyu saumu yake imebatilika na lazima alipe. Kuna wapili hakukusudia miskini, ameona ni dawa kamiza, kumbe ni hizo zibugizi. Kila umemwona mtu mekuwa hunena maneno sampuli sampuli zimemshika zimemleza, au umeona tupa kaona soda. Manake siku hizi kuna ziduka hizi uzanywa tembo ukatiliwa kwenye tupa mineral water. Ukamwona mtu umebeba mineral water, kumbe utukuzee zitu zikali. Wallahi balaa ya khim. Nyinyi mwenye kuwakodisha watu maduka kuwe ni makini. Msiwaikodishie tu. Wengine uzanya ulevi ndani. Hey, jamanini. Muna hamu kufanya biashara ya dunia. Fanyeni biashara na Mungu. Fanyeni na watu kaona hawabarikiwi. Hawabarikiwi, hawana hata wakati wa kukaa miskitini. Hawana baraka katika wakati, hawana baraka katika mali. Nini? Wao hataki kujua, wataka kupata tu. Kumbe hupatwa wao. La, fanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu ameona tupa akaona mineral water, mwanawe ameiweka, kumbe ni mwanawe ametia hizo zitu. Medarisha jamaa kipija twende. Umeona baba? Unena maneno sampuli sampuli.
huyu saumu yake haibatiliki wala hailazimi kulipa, kwa sababu hakukusudia kufanya nini? Kulewa. Au umepigwa sindano ika overdose, ikamleza ile sindano, ikamlewesha. Hakukusudia. Maadamu hakukusudia, husamehewa kisharia. Na hapa niwaeleze masala mamoya. Yoyote atakaye kutumia ulevi kwa kukusudia, akimtukana mtu, sharia ya mtukulia hukumu. Akimuahidi mtu kitu, manake sengine mtu wamelewa, ukapita mahala, ukafanya jambo, kwambia wandai mia wewe, ulevi ukitoka akulipe mia. Nene ya alikuwa hajifahamu, shauri yake alosema. Akisema, mimi ndrollo iba kitu fulani, tutamtia jela. Mlevi akisema jambo lolote, la kujidhuru yeye hukubaliwa. Lakini akisema, ome na mdai oyo, hakubaliwi. Hata kapa mayamini milioni, hakubaliwi. Huyu ndo alonipiga, hakubaliwi. Lakini akiulizwa, nani alompiga huyu, nani alovunja gari, mimi. Mshikeni. Seme, ujama nini, yeye mwenyewe hajielewi, yeye amejinyia. Mwambie na akojoe. Aongeze na mikoyo huyu. Atakwenda kutoa adhabu. Astahiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu sharia imekukataza usitanaul, usitumie nini? Ulevi. Kwa hiyo mtu akilewa, akimuata mke wake, pija bangi zake zimemshika, atikisha mwanamke huyo akwambia, mume wangu wajua ilikuwa si akili zake. Nini? Wajua ana uraibu raibu, na yeye alikuwa ndo maskani akapewa bangi ya sijui ya wapi ikamshika zaidi. Ndio basi ndio imemshika, na endelee kumshika bangi aiyowe hiyo bangi sasa. Akimuata mkewe, talaka upita. Akinena kwamba fulani anidai deni humwambata. Amenena wewe bwana mimi wanidai. Sema mimi sijawahi kumkopesha. Pengine mwenyewe alikuwekea nadhiri. Wajua mimi naweza kusema bwana wewe wanidai 10,000. Mimi sijakukopesha. Kwa sababu mimi nilisema nikipata jambo fulani nitakupa 10,000. Ni deni nimejiwekea. Kwa hiyo mlevi akisema jambo lolote baya la mkumba. Kadhalika aljimaa lenye kubatilisha saumu ni kufanya tendo la ndoa. Na hapa kuna tofauti. Kuna kufanya tendo maana yake kwamba kuingia tupu ndani ya tupu. Hili ni tendo. Moja yani huku ni kufanya jimai, ni kuingiliana. La, kuna kufanya mukaddimati aljimaa. Wenyewe ita romance. Pia hii ni hubatilisha saumu. Hii pia hubatilisha saumu, haifai. Bal wanazuoni watuambia kwamba lao mtu akifikiria tendo la ndoa hupata inzal, yani hutokwa na manii. Hii tutakuja kuelezea katika masala kutokwa na manii, lakini ndio tuingie kabisa. Yani kuna kutokwa na manii na kuna kujitoa manii. Kujitoa manii ni wewe kutafuta ndia, kama kutumia masturbation, utumie mikono, utumie kitu gani, utumie mashini. Siku hizi mitihani imezidi, kumetengezwa mamashini, na sallallahu salama wa afya. Tumie ndia yoyote utakao kutumia ya kujifanya mpaka utokwe na manii. Yakikutoka saumu imebatilika. Sasa ye hakutumia ndia, amefikiria tu. Siku ile nilipooa. Fikra, haneni mwenye fikra. Nilifanya hivi, nikafanya hivi. Fanya hivi, nikamvua nguo, nikafanya. Ye kwenye fikra tu, endao. Tutakuuliza, wewe ukifikiria, hutokwa na manii? Sema, mimi ukifikiria, hutokwa na manii. Tukwambia, usifikirie. Ukifikiria, ukitokwa na manii, saumu imebatilika. Lakini kuna mtu, kawaida yake, nafikirie siku nzima aketi. Hatoku na kitu. Tutamwambia usifikirie. Lakini akifikiria kitoko na manii, maadamu ni bahati mbaya. La ibrata bin nadir. Haya kuangalia. Haifai kuangalia kwa matamaniwa. Sasa mtu ajua yeye akiangalia. Wajua kule kuangalia ni madhambi. Sasa akiangalia hutokwa na manii. Kule kutokwa na manii ndio kumtangulia kwa saumu.
Yani saumu lazima ilipe. Lakini lao akaangalia wanawake tu hivi. Astoko na mani, tutamwambia saumu si lazima ulipe lakini thawabu za saumu huna. Yani we huna thawabu za saumu. Yani umekaa na ndaa tu. Sasa mtu kawaida akiangalia wanawake hatoki na mani. Na hukumu ipi ni wanawake na wao kutuangalia sisi? Wanawake wasione kwamba wanaume wamekatazwa kuangalia wanawake wakawa na wao mwangalie mashallah, mwangalie handsome, mwangalie nyusi zake, mwangalie kadhaa kadhaa, mwangalie meno yake, mwangalie mdomo wake, mwangalie he, yani yeye mwanamke ukitizia hukutunda kimoya baada ya moyo. Ingawa mimi siku zote huambia wanawake ni kinyume na sisi. Sisi tukiangalia wanawake huzengea uzuri. Wanawake akituangalia sisi huzengea uovu. Mwanamke mpaka akikubali kwamba hakupata ila alikuwa akitafuta kwako wewe. Ujue ashamaliza, ashapitisha 100%. Mwanamke kusahihisha kwake, sisi husahihisha vipi? Sisi utafuta nilipi alojibu sawa, nilipi alojibu sawa. Yeye utafuta nilipi alokosea, nilipi alokosea. Mando akikuangalia, angalie mato, hata halioshi mato vizuri. Angalie pua lake, angalie domo lake. Yeye mwanzo atatazama ubaya ubaya ulionao, ubaya akikosa, akiwa ameona hakuna sasa. Wow, mzuri. Huwa ameshamaliza kukutia kwenye scanning kuangalia ubaya. Kwa hiyo kama sisi hatufai kukaangalia wanawake na wao hawafai kutuangalia sisi. Sasa mwanamke ameketi akamwangalia mwanamume kwa matamaniwa, atapoteza saumu yake. Atapoteza saumu yake. Poteza thawabu. Ama akamwangalia mpaka akatokwa na mai. Manake wanawake utokwa na mani kama tutoka ufo sisi na mani. Hakuna tofauti. Tofauti yako katika yale mani yenyewe. Na sisi kwamba yetu sisi ni mima indafiki. Yetu hupump, yao haya pump. Lakini mwanamke hutokwa na mani. Kama sisi wanaume tunavotokwa na mani. Na hini katika hadithi ya mtumi sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Ummu Salama. Ummu Salama ni mke wake mtumi sallallahu alaihi wasallam. Alimuuliza mtumi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulallah, hal ala almarati ghuslun idha htalamat? Je, mwanamke huoga akiota? Manake kama we huota umeoa na ye huota ameolewa. We sasa utaka uote umemuoa ye tu na ye pia sengine huota mewe umemuoa ye. Sasa, je, mwanamke, Ummu Salama akamuuliza ya Rasulallah, mwanamke akiota, yani kuota kuolewa, sio kuota mambo ya majini wala kuota, meota mefanya tendo la ndoa. Je, ataoga josho la janaba? Mtume SAW akamwambia idha ra'atil ma, akiona mai, yani akitokwa na mani. Ummu Salama akamwambia wa hal tumni al mar'a, mwanamke utokwa na mani? Mtume SAW akamwambia fabima yushbihu al waladu khala, mwanamke utokwa na mani? Na alama, mbona kuna watoto fanana na wajomba? Huoni wewe watoto wengine ufanana na wajomba zao? Huwa wamekwenda upande wa mama, mani ya mama amefanya kazi. Kamaona mtoto badala ya kuwa ana sura za baba na sura za wajomba jomba huko. Huwa ni upande mani ya kike ndio amefanya kazi. Kwa hiyo mwanamke akimwangalia mwanamume mtana wa Ramadhani au amefunga mpaka akatoka na mani, saumu pia yafanya nini? Yatanguka. Ama la amemwangalia akamtamani asitoko na mani, thawabu za saumu amezikosa. Kwa hiyo kutazama, kufikiri haifai. Na kutumia ndia yoyote ya kujitoa mani pia haifai. Sasa kuundama, kuundama yani kuingilia, huharibu saumu. Lakini idha jamaa amidan, lazima akiingilia kwa kusudi. Iwe kule kuundama yani kule kufanya tendo la ngono ni kwa kusudia. Aliman bitahrimi, awe ajua kwamba ni haramu kufanya tendo la ndoa na ikiwa wewe umefunga. Mathalan, mume na mke wamesilimu leo na Ramadhani. Waliposilimu tule mume akamwambia mke, mke wangu, njoo tutabaruku na Ramadhani. Tufanye jambo la kwanza ndani ya Ramadhani. Wenyewe wao wamefunga wakasema wataka baraka ya Ramadhani. Mwanzo wa Ramadhani ndio Ramadhani, ukitoka alfajiri, ukitoka msikitini, akia mke wangu,
tupate baraka mapema mapema ya Ramadhani. Wakafanya tendo. Kisha akija msikitini usikia shekhe mtu akifunga hafai kufanya tendo la ndoa mtana wa Ramadhani. Ah, shekhe. Ni vipi? Anambia hafai. Basi mimi nimefanya. Mwanzo muulize wewe. Umesilimu lini? Ah, mimi nimesilimu leo. Ah, basi wewe umesamehewa lakini usifanye tena. Ni ofa hiyo umepata. Au wewe waishi wapi? Mimi ndo nimeingia natoka mashamba huko, hakuna mashehe, hakuna redio, hatujui dini, hatujui lolote. Pia ni ofa amepata. Lakini uko hapa hapa Mombasa, ah mimi nilikuwa sijui. Ulikuwa hujui. Leo utaona faida ya kujua nini na hasara kutojua. Kwa hiyo yoyote atakaye kufanya tendo la kuingilia mke wake ndani ya mtana wa Ramadhani na yeye ajua kuwa ni haramu, mukhtaran, kwa khiari yake, hakulazimishwa. Na tumesema mwanamume hawezi kulazimishwa kufanya tendo la ndoa. Mwanamume haiwezekani. Mwanamke aweza kulazimishwa kuingiliwa sababu hana khiari, lakini wewe mwanamume una khiari, una fikra. Wewe lao mwanamke umemtaka sana, ukenda ule mwanamke akwambie, boss, mimi sina haja ya pesa lakini ujue mimi nina ukimwi, utafanya? Utafanya? Haiwezekani? Haiwezekani, nishati wewe kwa khiari yako. Batala saumuhu, mtu mwenye kufanya tendo la ndoa hubatilisha saumu yake na kisha hupata madhambi. Na kisha ni lazima aendelee. Kwa maana mathalan mtu amemuingilia mke wake mtana wa Ramadhani. Amemuingilia, hamu imemshika. He nae salala. Hata malanti watu hawaingiliani mitana. Watu wako kazini wewe kuona mpaka ibilisi naye. Ule mwanafunzi mmoja alimuuliza shekhe, shekhe, mbona tumeambiwa Ramadhani mashetani hufungwa? Mbona watu wengine hufanya mambo ya mashetani? Usema mashetani hufungiwa wale ambao kwamba wao hawawezi kufanya mabaya ila kwa kupitia shetani. Lakini kuna wengine wao wenyewe mashetani wafungiwe. Sasa shetani hufungiwa ule mtu ambaye kwamba hawezi fanya baya mpaka kupitia kwa nani? Lakini kuna watu wengine wao wenyewe mashetani, sasa hufungiwe. Yeye mwenyewe ni shetani ule mtu. Usishangae. Sasa mtu akiharibu hii saumu, yani ameharibu saumu yake, kisha iwe ile saumu ameiharibu ndani ya Ramadhani, yani saumu ya Ramadhani ndani ya Ramadhani. Kivipi? Mfano, kesho Ramadhani, kesho ni Shabani. Napenda mtu anijibu, kesho Ramadhani Shabani? Ha? Shabani. Wewe wadaiwa siku moja katika Ramadhani. Sawa? Wewe wadaiwa siku moja katika Ramadhani. Ukaifunga kesho. Sawa? Wewe wafunga nini? Mtu akikuuliza wafunga umuuliza wafunga nini, utamwambia mimi nalipa nini? Walipa nini? Napenda mtu anijibu Ramadhani. Lakini wailipa Ramadhani ndani ya mwezi gani? Si Ramadhani. Sasa je, ukenda ukifanya tendo kesho, umefunga, handasa zikakushika, kumeshuka mvua, ukaona ngoja na mimi nipige rekodi, ukapiga rekodi na mkeo hapo, mambo ya kenda, ukamuingilia, umefunga ukufunga? Ha? Umefunga ukufunga? Ramadhani si Ramadhani? Saumu ya Ramadhani si Ramadhani? Lakini mwezi si Ramadhani. Hii haina kafara. Hii utailipa tu. Tuko. Yenye kafara ni ile ambayo kwamba ni saumu ya Ramadhani ndani ya Ramadhani. Tumefahamu vizuri hapa. Haimaanishi kwamba saumu ni ya Ramadhani lakini naifunga si Ramadhani. Tumefahamu? Mimi nafunga Ramadhani lakini si katika mwezi wa Ramadhani. Hii itakuwa haina tatizo, haina kafara ile kafaratul udhma ambayo hata jana tuligusia.
yenye kafaratul udhma iwe ni wewe umejiharibia saumu yako ndani ya Ramadhani na ni saumu ya Ramadhani. Haiwezekani ndani ya Ramadhani kufunga ila Ramadhani, au sio? Pili, iwe kule kuharibu saumu kama tulivyoelezea jana ni kwa ajili ya tendo la ndoa. Lau ulikuwa umeharibu saumu kwa jambo jingine kisha ukafanya tendo, tumefahamu hapa. Lakini narudia tena, muogope Mola wako, usiseme ngoja mwanzo ninywe maji kisha ndo nitafanya. Mwenyezi Mungu ajua nia yako, ha? Iwe kule kuharibu saumu ni kwa ajili ya tendo la ndoa. Kadhalika, iwe kule kuharibu kwa tendo la ndoa ni kwa kuingilia. Kwa mfano, wewe saumu imeharibika kwa kushikana shikana na mke wako, mumeshikana shikana, mumepekeana mikono, mpaka wewe umefika utakapo na yeye amefika atakapo, lakini hamkuingiliana. Saumu imeharibika, lakini kafara. Wajua hapa mimi naelezea kwamba yule anayeharibu saumu kwa jimai, kwa kuingilia, ana mambo haya: mwanzo ana madhambi, pili ni lazima siku ile hafai kula. Yaani mtu amemuingilia mke wake mtano wa Ramadhani, sema ah nimeshaharibu mke wangu, basi afadhali tupikie na chipsi. Ah, haramu kula, utaketi na ndaa yako na madhambi unayo. Kadhalika kafara, kuilipa ile siku kisha kafara. Sasa ikiwa wewe na mke wako mumefanya romance tu, jamanini, mimi siwapi watu ndia, mimi huelezea masala ya hukumu ya kisharia. Watu so, mwenye kafara ni ule alotia tupu ndani ya tupu. Sawa ni tupu ya mbele, sawa ni tupu ya nyuma, sawa ni kwa halali, sawa ni kwa haramu, sisi hatuangalii. Madamu amefanya mtana wa Ramadhani, tupu yake ikaingia ndani ya tupu, huyu tuwambia yeye ana madhambi. Lazima ajizuilie, lazima ailipe ile siku, na lazima baada yake kafaratul udhma, alipe kwa miezi miwili mfululizo. Lakini wamekwenda romance tu, wameshikana shikana tu, wamechati, wamepigiana video call. Sijasema yafaa haifai, mimi siko katika kufaa haifai, mimi niko katika kuelezea wakati gani wewe utakuwa na kafaratul udhma, hiyo penalty kubwa hiyo ambayo kwamba wewe wapewa. Hamukuingiliana, tupu na tupu hazikuingiliana, wewe huna ile kafara kubwa. Kafara kubwa yaja mpaka wakati gani? Wakati mukiingiliana. Iwe kule kuharibu saumu kwa kuingiliana. Kadhalika, awe atapata madhambi kwa kule kumuingilia mkewe ndani ya Ramadhani. Yeye amepata madhambi kwa kule kumuingilia mkewe ndani ya Ramadhani. Kivipi? Kwani kunaye ambaye kwamba akimuingilia mkewe ndani ya Ramadhani hapati madhambi? Naam, ni mfano wake. Jamanini, nikitoa mifano ni kuelezea masala, sijakwambia fanya hivi. Mathalan, wewe uko zako Saudia, uyao zako vacation ni Mombasa, na mke wako uketi wapi? Mombasa. Wewe utaingia Nairobi saa tatu ya mtana, sawa? Kisha utaondoka ndege ya usiku kuya zako Mombasa. Ukamwambia mke wako ndo Nairobi, aje airport ya kusubiri. Mke akaondoka hapa akaja zake airport ya kusubiri, au aje hoteli ya kusubiri, sawa? Mke wako akiwa Nairobi ni msafiri si msafiri? Amekwenda tu siku moja, ni msafiri si msafiri? Na wewe utoka Saudia uko Nairobi waje zako Mombasa, ni msafiri si msafiri? Mwaruhusiwa kula, hamruhusiwi? Nijibu vile utakavyo wewe jua. Mwaruhusiwa Khalid, waruhusiwa kula, uruhusiwi? Sasa huyu ameruhusiwa kula, hakuruhusiwa? Je,
akimuingilia mke wake. Mume amefika saa 4 uko zake Nairobi, mekiona chuma nyaka miwili hawayakutana. Chuma kimeibamba kweli kweli. Hai, hakuna kungojea usiku. Je, hawa wapata madhambi ya wao kuwa wamefanya tendo la ndoa mtana wa Ramadhani? Nikamwambia la, hawapati madhambi sababu wao wameruhusiwa mtana wa Ramadhani, kwamba wao wanaruhusiwa kufanya nini? Kula. Tumefahamu vizuri hapa. Msafiri ameruhusiwa kula, kuruhusiwa kula? Ha? Ameruhusiwa kula. Kwa hiyo sisi tutakuuliza, pale ulipofanya lile tendo, wewe walikipata madhambi kwa kufanya lile tendo kama wewe? Ala, mimi sikufanya. Kwa kule kufunga. Hata tusawirishe masala mingine. Tusawirishe kingu vingine. Wewe uyaoza kwa Mombasa. Wewe toka zako Saudia, toka Dubai, uyaoza kwa Mombasa. Sawa? Uyao kwa mke wako Mombasa. Umeingia Nairobi saa 3. Ndege yako ni usiku kuja zako Mombasa. Sawa? Ukapambana na kidudu mtu pale hotel. Nafikiri tumefahamu kidudu mtu. Ukapambana na hawara. Mwanamke, ukapambana na mwanamke. Sawa? Hoteli pale mmepambana na mwanamke. Mazungumzo, mukaenda mkafanya tendo la ndoa. Mmezini amkuzini? Amezini mtana wa Ramadhani, lakini hana kafara. Kwa sababu yeye asli ni nani? Ni msafiri. Ana madhambi ya kuzini ndani ya Ramadhani, lakini ile kafara ya kulipa miezi miwili hana. Kwa sababu yeye ni nani? Ni msafiri. Jamani, ni tufahamuni vizuri. Madhambi ni kitu mbali. Tumesema kuna madhambi. Aweza kuwa na madhambi tu, lakini hana kafara. Na aweza kuwa hana madhambi wala hana kafara. Ni mke wake na wako safarini. Wafaa kulala hawafai? Wafaa kufanya tendo hawafai? Asli wafaa kula. Asli waweza wasifunge. Tumefahamu, ha? Kadhalika, iwe hakuna shubha. Vipi shubha? Mathalan, vua hushuka. Imeanda saa 8. Vua. Wewe umelala, mna mkeo mumelala. Kwani watu waweza kalala kitanda na mkewe Ramadhani na heshima zao? Wayua. Ule ayekao roho yake na Ramadhani aweza kulala na mkewe kitandani wakalala? Kwani mkilala si lazima muwe kama kupa na ng'ombe kuambatiana saa zote? Huyu amelala upande wake na huyu amelala upande wake. Lakini ile vua ushuka saa 10, saa 11, saa 12, saa 1 mvua ushuka. Wewe ukasema magharibi imeshaingia, hakuyadhiniwa tu. Mvua hii ni magharibi tayari kiza. Wewe ukafanya kwa kudhania kwamba usiku umefanya nini? Umeingia. Ile dhana yako yasadikishika, isadikishiki, inayo alama, haina alama? Kiza, alama ya usiku kuingia nini? Tuko. Wewe ukafanya kwamba tayari usiku umefanya nini? Wewe ukafanya. Ukimaliza usikia Allahu Akbar magharibi. Hakuna cha ba. Saumu imetanguka, lakini huna kafara. Kwa nini? Kwa sababu ulipofanya ilikuwa iko shubha ya kuonesha kwamba wewe waruhusiwa kufanya nini? Kufanya. Na ni ipi shubha yenyewe? Ni ile kudhania kwamba tayari nini usiku umeingia. Tumefahamu? Ni kama ule aloinuka akaona kiza, akaona alfajiri bado. Mwambia mke wake, "Yo dako tule wewe ni la mimi na mimi nitakula wewe." Sawa? Wewe umeinuka ukiangalia kiza, hukuangalia saa, umeangalia kama siku hizi watu wengi ulala madirisha wazi, joto ile uwe na AC.
Auwe kotini waiwa kwamba kuna mzee wa chabo, waogopa asijaka kutungia. Lakini joto hili, kila lalao laladirisha, wazi, kwa kupata upate upepo, ukinuka ukaona kiza. Kambia bana, mume wangu inuka tukale daku, yo daku mimi nitakula wewe na wewe ni la mimi. Hai, bismillah wakatawakala ala Allah. Wakimaliza usikia mtu upiga simu. Shekhe, mwana tukukona msikitini yeo, kwani kusha swaliwa? Leo. Inamana wao wamefanya kitendo baada ya nini? Baada ya nini? Alfajiri. Lakini ilikuwa dhana wanaodhania ni usiku ya kubalika, hikubaliki? Kwa hiyo, hakuna kafara. Saumu hana, lazima ajizuilie, lakini atalipa siku moja tu. Hatolipa miezi miwili. Imefahamika vizuri hapa? Imefahamika jamanini? Imefahamika vizuri? Haya, naona wakati umefika wa kutaka kuulizia masala. Bado hizi mambo yenye kubatilisha saumu kuna kutapika, tutakuja kuelezea. Kuna masala ya kupiga sindano, kuna masala ya kutia dripu, yote hayo tutakuja kuelezea. Sasa tufungue masala, kama kuna yote ana swala, bismillah aulizie.